Kuna pale siku moja fulani ambayo ilikuwa inafahamika kama Utamaduni Day, ambayo inakuwa celebrated mnamo tarehe 10 mwezi Oktoba, ambayo sasa Rais William Samoei Ruto ameweza kuapa na kusema kwamba haitoweza kuitwa hivyo tena, bali itaweza kufahamika kama Mazingira Day. Kenya Online News ndio channel inayokuletea habari hizi. William Samoei Ruto aliweza kudeclare that day as a public national holiday to mark celebrations, na kusema kwamba siku hiyo Wakenya wote watapaswa kuyatunza mazingira, kupanda miti na ensure that the environment is kept very clean. Akizungumza alipokuwa pale katika Bunge Towers, Bwana William Ruto, na baadaye akaweza kuonekana akiingia katika gym. Kumbuka ofisi za wabunge ziliweza kujengwa pale Bunge Towers, ambapo sasa waliweza kuwa forced kutoka katika a cooperative building na KICC, huku wengine waliobaki wataweza kuingia jengo hilo litakapokamilika.